Huyu aliosimama mbele yenu anaitwa Muumini Mwinyi. Jamani ni kichawi, mwenda azimu, akili zake sio nzuri. Mtu mwenye akili hawezi kuweka kitambi kama hivi katika kumbo lake wakati hayana kitambi. Una akili? Ndomana sasa nakwambia wewe unasoma. Wewe sasa una akili. Soma mimi sina akili, unakuwa unakosea. Sasa mimi na wewe akili hatuna, na kitu mamo hao wanatuangalia sisi. Hizi sio kitambi, hii heshima ndoa. Kwa hiyo na mimi sina akili. Wewe hatuna. Mimi na kitambi sina. Wewe una. Mina likofia ni kichwani sina? Kwa sababu hauna. Jibu swali, mina likofia kichwani sina? Hauna. Nani ana akili? Maisha haya tu. Jamani maisha tu haya. Naambiwa nenda shule, shule na muziki unapenda nini? Baba mimi napenda muziki, matokeo ndio haya. Angesoma wala asingemkuta. Ndugu yangu pole. Jamani, ninachosema tu kwa sasa, napenda kuwashukuru kwa kuwa pamoja nasi kuanzia muda wote. Na najua mna shughuli nyingi za kufanya. Ni kwa upendo tu mmeamua kuwa pamoja nasi na kusikiliza kitu gani ambacho kimwaletea. Asanteni kwa kusikiliza, lakini kumbukeni kuzingatia pikipiki hizi zinapatikana Tanga mjini pale Mkokoni Road, barabara ya 3 kwa jamaa mmoja anaitwa Geize, ama zinapatikana